ameangalia. Wakati unakuja sasa, hao watu hawataingia kule juu, watakaoingia hapo juu. Hapo Mungu ameenda kuandaa. Yesu alienda kuandaa, alituambia ya kwamba naenda nyumbani, naenda kule kwa Baba. Anasema kwenye Yohana 14 mstari wa kwanza, msifadhaike mioyoni mwenu, unamwamini Bwana, niamini na mimi. Wana nyumbani mwa Bwana kuna makao mengi, nami naenda kuandalia makao, nitawaijia tena, nitarudi tena. Huyo ndiye Yesu tunamhubiri jioni ya leo. Ametutangazia Bwana wetu, ametuambia watu ameenda utuandalie makao. Bwana ameenda kuiandaa makao, waje watakatifu, watu ambao wamemwamini, wamelikiri jina la Bwana, wameandaliwa makao. Bwana ameyatunza. Wengi wamejengewa, wengi wana magorofa, wengine wana namna Mungu ameweka. Kuna marumaru kule juu, kule kuna barabara za dhahabu. Wacha nikutamanishe wewe ambaye hauendi, wacha nikutamanishe kule kwetu tunakoenda. Kuna barabara za dhahabu na madini mengine kama gilitomari yako yamewekwa pale, yametandazwa na Bwana, yeye ameyaweka. Nakwambia Biblia inasema kuna misingi 12 imejengewa yakuti samawi, yamejengewa kwa dhahabu, kwa material ya madini tu peke yake. Kumbe dhahabu tunazohangaika nazo leo, kumbe kule juu dhahabu zilipaswa tujengee majumba, lakini sisi tunatumia tu, tunauza, tunapata fedha. Lakini ukienda mbinguni huko kwetu utakuta nyumba zimejengwa, nyumba za dhahabu, barabara za dhahabu, wala sio za lami, wala sio za kokoto, wala sio za mawe, bali ni za dhahabu tu zilizoandaliwa na Bwana. Ametutengenezea wale tu waliolikiri jina la Bwana. Nami natamani jioni ya leo uwe mmoja wao wa kulikiri jina la Bwana Yesu. Jioni ya leo uwe upande wake Yesu aliye hai. Jioni ya leo na wewe geuka, na wewe geuka. Bwana jiungana nasi, twende pamoja kumlaki Bwana wetu. Watakapopiga parapanda, watakatifu tutaondoka hapa, watakatifu tutaondoka. Bwana tutaisikia parapanda ya Bwana wetu, tutasikia parapanda itakapopigwa, tutaisikia. Tukishaisikia, Biblia inasema kufumba na kufumbua, mambo 7 yanatokea. Kufumba na kufumbua, mambo 7 yanatokea ndani ya dakika moja. Mambo 7 yanatokea. Tunabadilisha umwili unabadilika. Ulionao ni mwili wa kuharibika. Hata kama ungelinga leo, ni mwili wa kuharibika. Kumbe unalingia mwili wa kuharibika, mwili wa kuoza. Mtu mmoja akasema kila mmoja hapa anafunza wake. Hapo ulipo unafunza wako. Yule bwana alisema, nikamuelewa ya kwamba kila mtu anafunza wake. Kumbe ukitaka kujua, sugua hapa kwenye mkono. Sugua kabisa. Shuleni tulikuwa tunafanya hivyo. Tunafundishana. Sugua. Unasugua. Kumaliza nusa. Yaani unaponusa havijulikani ni ya kuku au ya mbuzi. Yaani havijulikani ni ya paka. Yaani kumbe huko ndani umekusanyiwa matatizo. Yaani kuna maana Mungu aliomba, alishika udongo. Sasa haijalishi sisi ndio alienda pale au ni pwale au ni nani wewe. Sasa akakusanya Bwana, akakutengeneza wewe, ukaumbwa hivyo ulivyo. Hata kama unalinga ujue ulichanganyiwa na nini, unalinga ujue aliweka nini, unalinga kumbe uliweka na manyoya, wakakukusanyia humo ndani. Kumbe hapo ulipo umekusanywa na kokoto, una kila kitu humo kwenye mwili. Inawezekana umewekea hata dhahabu, wewe una habari kwenye mwili kuna dhahabu, huwezi jua. Inawezekana umeweka na almasi, ndio maana unasema una madini humo mwili. Alafu Mungu ameweka humo ndani kuna umeme wa hatari, lazima ijulikane Bwana alikusanya ya wapi, akaweka humo ndani madini yenye umeme pia kwenye mwili wa mtu. Ndio maana unashangaa madaktari wanatuambia huyu mtu ana shida gani kwenye figo, ana mawe. Yameingiaje mawe? Haijalishi ni kwa namna gani, lakini unatuambia sikiliza mwana wa Mungu, tumeleta neno la Bwana, tumeleta neno la Kristo, tumemleta Bwana ya kwamba anaokoa. Huyu Bwana Yesu yeye anaponya. Huyu Bwana Yesu ni mtu wa ajabu. Huyu ukimwamini utabaki salama. Ukimwamini Yesu utabaki kama ulivyo. Haleluya.
Mtani huko wameweka vitu madoido, wamependeza. Sasa mtu aliye wewe utamlinganisha na mlevi huyu? Maana mlevi saa zote jamani, mlevi yani tunampa pole siku zote. Yeye ni mtu ambaye anatembea hana breki, wanaendaga haelewi. Kuna jamaa kamoja kama kwenye simu na kaona kwenye simu waka anajua pale kukeni, kanarudi nyuma, yani kanajua kuendesha ulevi.